kama kazi nimefanya mimi, kuchoka unachoka wewe. Hii inawezekanaje? Alafu kwani wewe siku hizi una matatizo gani? Kwa sababu mimi tangu nimefika hapa naona kabisa umebadilika. Wewe sio yule kachala nilemjua mimi. Umekuwa na matatizo gani labda? Sasa mimi ndo kaka yako, usiponiambia mimi hakuna tena mwingine wa kumwambia. Na labda mimi nikwambie kitu kimoja. Najua hili unalijua, pengine labda umesahau tu. Kachala, huu ndio urithi wetu sisi. Haya ndio maisha yetu. Yaani utajiri wetu sisi upo chini ya hizi mali. Usipochangamka manake utakuja kufa maskini bure. Yaani kuna vitu vingine sio mpaka uelekezwe kwamba ufundishwe bwana kuna moja mbili tatu, kwa sababu wewe umeanza kupiga kazi muda mrefu sana. Wewe ndio mtoto pekee ambaye ulikuwa unasifika hapa kijijini. Yaani unafanya kazi tofauti na umri wako. Sasa hivi manake ulitakiwa kadri unavyokuwa ndivyo ufanisi wako uongezeke, lakini imekuwa tofauti na hivyo. Kwani shida yako nini hasa? Yaani nini kimekuathiri maskini ya Mungu? Sababu mimi tangu tunaanza kazi pale nimeona tu umekaa. Sasa nikasema anyway, ngoja kwanza nikuache kwa sababu inawezekana umeshafanya sana. Lakini sivyo ilivyo. Mimi nimeanza kufuatilia chini chini. Sijalizika yani na muonekano wako. Nimeulizia baadhi ya vitu. Kumbe hili ni swala endelevu. Halijaanza leo. Sasa unafeli wapi? Shida nini? Hebu niambie. Labda ulikuwa hujapata nafasi ya kueleza hilo. Sasa mimi kama kaka yako nimeona huu sio mwenendo mzuri. Afu wewe mtoto wa kiume. Naona. Na unazidi kukua. Kesho na kesho kutwa utakuwa na familia yako. Sasa huwezi kuishi hivyo. Mashamba yapo kibao. Utakuwa na eneo hapa la kwako mwenyewe binafsi, lakini utashindwa kulihudumia. Utakufa maskini wakati chakula kipo. Uwezo wa kulima unao. Sasa shida nini? Kaka. Sasa wewe kakaangu umekuja. Muone. Wewe unanisaidia mdogo wako, ndio maana mimi nimerelax, nimetulia. Najua kakaangu upo. Siwezi kuendelea kufanya kazi kama alikuwa anafanya kazi zamani kipindi nipo peke yangu. Sasa wewe kakaangu upo jamani, jitutumue kote. Maelezo hayo unahisi ndio yanaweza yakawa rahisi sana mimi kukuelewa. Kwa sababu usichokijua, mimi kabla ya kukufuata kukueleza hili. Mbali na kukuona, mimi tayari nimeshaulizia kuhusu wewe ili nijue basi pengine una udhaifu ambao unao, lakini imekuwa sio. Kuna kitu tu wewe utakuwa unacho. Na masuala ya utandawazi haya ndio yanaoharibu zaidi. Usikute kuna mavitu umeaona mtandaoni huko, kuna mastori ambayo umeyasikia, alafu ndio yanaokuathiri wewe. Mwenyewe sihitaji heshima yangu ishuke. Natamani kila siku niwe mfano wa wengine. Sio kwamba napenda kuwa hivi, ila bali tu siku mbili hizi najiona siko sawa. Yaani najiona mwili wangu unachoka choka. Kwa hiyo nahisi hata siku mbili zitatu zitakaa sawa tu. Wala usinifikirie vibaya. Sawa, sawa, sawa. Kama unanificha sawa, utajua mwenyewe. Kama upo sahihi, basi sawa. Mimi nitaona. Si umesema siku mbili bwana? Mimi nipo hapa. Mimi nimeshafika. Lakini nakwambia badilika. Kuwa yule kachala tunayemjua sisi. Kachala uliye mfano na watoto wote kijijini hapa. Wazazi, kila mzazi anatolea mfano kachala. Kachala fanya kazi kama kachala. Mpaka watu wazima walikuwa wanajifunza kupitia wewe. Mimi mwenyewe nimepata darasa kupitia wewe. Alafu sasa hivi tena unaniangusha mdomo. Hamna bwana, nitakaa sawa tu. Hivi kaka. Naam. Maisha mjini yapoje? Kachala. Mjini bwana kuna mambo mengi sana. Mambo mengi sana. Kwa uzuri ni pazuri. Yaani kimuonekano
Hapa zuri sana. Na ndio maana hata watu wa mataifa ya nje wanapenda sana kuja Dar es Salaam. Ya, kwa sababu kuna vitu vingi sana vizuri. Unaona? Barabara nzuri, serikali inajitahidi. Tena kama sasa hivi wanatengeneza barabara za juu kwa juu. Yaani barabara zinapishana hivi kabisa. Unakuta chini zipo nne na juu pia zipo nne. Daraja linapita hivi na lingine unakuta yanapishana hivi. Kwa hiyo yani mji kidogo wameupamba, yani umezidi kuwa mzuri. Dar es Salaam ni nzuri tangu miaka ya nyuma. Lakini sasa hivi imezidi kuboreshwa zaidi. Watu wanapenda kwenda beach mara kwa mara. Sehemu za starehe zipo nyingi. Hivyo yani vitu vingi vingi tu yani. Na maana unakuta hata vijana wa kule hata kimuonekano kunakuwa kama kuna mashindano hivi. Wanaume kwa wanawake. In short kuna vitu vingi sana. Vingi. Dar es Salaam nzuri, nzuri sana. Sawa. Kaka. Watu huko naishiji. Ah, kuhusu watu namna ya kuishi. Unajua watu wanaishi kulingana na mazingira. Na ndio maana hata mtu akitoka nje ya Dar es Salaam baada tu ya kuingia Dar es Salaam unakuta na yeye hata kama alikuja na mifumo yake anatengeneza aina ya maisha ambayo anakutana nayo kutokana na mazingira husika. Kwa hiyo tamaduni ama desturi inabaki kuwa kwa watu husika ndani yao, lakini kwa habari ya muonekano hivi nafikiri ni kama nilivyokueleza tu, kwa sababu ukishakuepo kule kama mzunguko wako wa pesa upo vizuri hauwezi kuruhusu kujiweka katika mazingira duni, kwa sababu ni rahisi sana kukutana na mtu ambaye anaonekana katika muonekano mzuri lakini ukakuta hana hata 100 mfukoni. Kaka, yeye uko mjini wanaishi matajiri tu au na maskini wapo? Ah, maskini wapo. Maskini wapo. Kajala. Dar es Salaam maisha magumu baba. Oh, asikwambie mtu. Dar es Salaam maisha magumu. Kwa hiyo wapo ambao wamefanikiwa kimaisha, wanaishi vizuri. Wana sehemu nzuri na maisha yao sio ya kubeti. Lakini pia wa maisha magumu pia wapo pia vile vile. Kuna watu wanalala mpaka kwenye frame za watu, nje ya frame za watu. Unakuta mtu sehemu yake ya biashara akishafunga jioni ile, kuna watu wengine ndio wanapata hifadhi ya kulala, wanatandika maboksi wanalala. Kwa hiyo watu wenye maisha magumu wapo, ombaomba wapo. Hivyo yani. Kwa hiyo kuna kila aina ya watu. Kuna watu hawajui shida kabisa yani. Dar es Salaam wapo. Lakini kuna watu pia aina maisha yao tu. Maisha ya shida, maisha magumu sana. Afu kingine kaka. Hivi kama unahitaji kufaulu maisha ya huko na uishi vizuri, ufanye biashara gani au kazi gani? Kachara. Dar es Salaam kikubwa ni connection. Wanasema connection. Yaani utengeneze system ambayo utakuwa na watu. Watu ambao wanaweza kukusupport kwenye kitu ambacho wewe unakifanya. Haijalishi ni kitu gani. Kwa hiyo kwenye kutabiri ile moja kwa moja kwamba labda nikidili na kitu fulani ndio ita yani hakuna ile kitu kimoja ambacho unaweza ukasema hiki hapa hiki ndio official kabisa kwamba naweza nikasimamia hiki basi ndio hivyo hivyo, hamna chochote kile ambacho utahitaji kukifanya. Kama ukikiwekea malengo, ukitengeneza system yako nzuri, ukazungumza na watu, ukawa na watu ambao kweli wanakusupport kwa namna moja ama nyingine, na wewe ukawa serious na hicho ambacho unahitaji kukifanya, Dar es Salaam unatoboa kweli kabisa. Alafu kaka, kati ya nguvu na akili, ni kipi kizuri kinachokufanya ufaulu maisha ya huko? Swali zuri. Kajala, nguvu hazisaidii chochote katika mji wa Dar es Salaam. Labda kama utahitaji kuingia kwenye masuala ya ubondia. Tunajua mabondia. Lakini ili uishi vizuri lazima uisumbue sana akili. Akili ndio kila kitu. Dar es Salaam inahitaji nguvu, inahitaji akili. Akili
inaweza kuwa darasani, lakini pia kama unaona darasani peke yake alafu ya kuzaliwa hauna, bado pia hauwezi ukatoboa, kwa sababu Dar es Salaam kuna changamoto nyingi. Na ndio maana unakuta kuna watu wanasema ah, Dar es Salaam chuo kikuu, yani ukizaliwa tu Dar es Salaam upo chuo, yani maana yake haijalishi umeenda shule hujaenda shule, kwa changamoto tu zilizopo ndani ya mji wa Dar es Salaam, wewe tayari unatakiwa uwe na akili kweli kweli. Sasa mbona sijakuelewa kacha? Kacha? Aya bwana. Ugo amekuwa na maswali mengi sana. Pata na tamaa kweli, anatamani kweli mje Dar es Salaam. Lakini wangejua. Aya, oa nikukute bondeni basi mimi nakuja huko. Unaonaje mazingira ya kijijini? Lakini kwa imani yangu sidhani kama nitaendelea kukuishi hapa kijijini. Kachala, ngoja leo nikwambie kitu kimoja. Usichokijua, hakuna mji pasipo kijiji. Kwa nini? Vizuri. Kijijini kuna vitu vingi sana vizuri. Na labda mimi nikufundishe kitu kimoja Kachala. Vitu vingi sana ambavyo unaviona mjini, ambavyo vipo mjini, asili yake ni kijijini. Kwa sababu mji ni kijiji kilichoendelea, kijiji kilichokuwa. Unajua nini? Watu huanza kununua maeneo yakiwa katika mandhari ya mapoli. Wanayasafisha na kuyatengeneza. Maendeleo yanapokuja ndio tunabadilisha sasa. Kutoka kijiji eneo linakuwa mji. Kwa hiyo tofauti yake ni kubwa sana. Kijijini ni pazuri, kiuhalisia ndio iko hivyo. Kwa sababu kuna uoto wa asili. Vyakula vyenye testa harisi. Na vitu vingi sana. Unajua ni ngumu sana kijijini kukaa na njaa. Hata kama chakula hauna ndani. Kwa sababu ukiangalia huku utagosha mua, ukiangalia huku utachimba muogo, utatafuna. Ukiangalia huku kuna hindi umechuma, umechoma. Kuna vitu kama hivyo. Ukiangalia huku kama una mapela, hivyo. Yani kuna vitu vingi sana. Tofauti na mjini. Mjini unatandikwa na jua mpaka ukome. Lakini pia mjini kumejawa na vitu vingi sana, hata vya hata kwa laana. Unajua? Kwa hiyo tofauti yake ni kubwa sana. Na ndio maana asilimia kubwa sana ya sisi tunaoishi mjini tunatamani sana na kupenda zaidi maisha ya kijijini kuliko hata mjini. Kwa sababu hata kwa habari ya hewa, ujue kijijini kumekaa vizuri zaidi. Hata kijiografia, hata kimaswala ya hali ya hewa. Mjini kuna idadi kubwa sana ya watu na mpangilio maalumu hakuna hivyo. Yani kuna vitu vingi sana ambavyo havipo sawa. Kwani kuna nini? Kachala, uwezi kujua kila kitu kwa wakati mmoja. Wewe usijali. Unajua wewe bado mdogo, unaendelea kukua. Kwa hiyo hata kwenye kujifunza pia. Hata hivi nilivyokueleza hapa ni elimu tosha sana kwako. Kama kweli una akili timamu, kaa tafakari. Achana na mawazo ya kuamini zaidi mjini kuliko kijijini. Kwa sababu huku ndio kuna fursa. Huku ndio kuna vitu vingi. Ndio maana hata mimi unajua kabisa maisha yangu yote ni mjini, lakini leo hii unaniona nipo hapa. Sawa. Na wewe ungekuwa unaishi hapa kijijini,
ungesema hivyo hivyo kama nilivyosema mimi. Unajua nini Kachara? Wewe bado hujakuwa. Ukikua utanielewa tu, mimi nakwambia. Lakini achana na mawazo hayo, nakwambia. Achana na mawazo hayo. Thamini sana nyumbani. Thamini cha kwako. Sio kama unanielewa. Kama ungekuwa utaki ungeniambia tu. Sawa, sasa hivi haupo tayari kufanya kazi kwa za kutumia nguvu. Nimekupa kazi rahisi kabisa. Nenda kule bondeni, kafukuze ndege kwenye mipunga. Na kukuta upo hapa. Kwani una matatizo gani Kachara wewe? Una matatizo gani Kachara? Vitu vingine mbona vipo simple sana? Vitu vingine ni rahisi kabisa. Lakini unavifanya viwe vigumu. Mara ngapi nazungumza na wewe kwa upendo? Unavuta mabange sasa hivi, si ndio? Maana ya kuja kujificha sehemu kama hii nini sasa yani? Kwamba mimi nikutafute sasa bila mafanikio. Mbona umekuwa zuzu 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 zuzu? Tutagombana bwana, mimi nakwambia hivyo. Kuna vitu vingine siwezi kuvifumbia macho. Mimi nakwambia kabisa hivyo. Tutakuja tufeli hapa alafu tuanze kufikiria masuala ya kishirikina. Tuseme tumelogwa kumbe ni mambo ya kipumbavu ambao unaendekeza wewe. Nimekuchukulia kama mdogo wangu kabisa serious, nimekufuata kwa upendo juzi tu hapa, nimekuja nimekuuliza wewe. Una shida gani? Niambie una tatizo gani? Wapi kuna changamoto? Nijue mimi nasimama vipi kwenye hilo. Unaniambia masuala ya siku mbili, siku tatu, unaziona ni ndogo hizo? Siku mbili tatu, sema basi una tatizo gani nikupe hizo siku mbili tatu. Sasa hata kufukuza ndege, kweli Kachara wewe, kufukuza ndege. Unaleta mambo ya kijinga unajua. Mimi sijapenda, nachukia ujue. Sijapenda Kachara. Haya, hapa unafanya nini sasa? Hebu kaka naomba unisikilize. Mimi unanisema tu bila sababu ya msingi. Yaani usichokijua wewe kaka, pale ulivyoniambia unipa maagizo yale nikaangalia ndege ila nimeshindwa kukuambia kwa sababu nimeona haina haja. Ila ukweli kwamba majira saa hizi hapa ukienda hata shambani, unkuti ndege hata huyu. Yaani ndege hata mmoja muone. Hamna ndege saa hizi. Yaani majira yao mida saa 10:10 hivi jioni ndio utakuta ndege hivi. Kwa hiyo nimekaa hapa nimemwambia nivute muda hapa nisubiri mida saa 10:10 ndio niende shambani. Kwa hapa mimi hala sioni kama kuna ubaya wowote. Kachara umelogwa wewe. Umelogwa nakuuliza. Kwani unaishi kwa mazoea? Kwani unaishi kwa kukalili? Hivi unajua kama mimi nimetokea huko? Alo, usitaki tugombane unajua. Nakwambia usitaki tugombane. Nimekuja kwa uzuri huku bwana. Nataka tuishi vizuri. Ukizingua na kuzingua na mimi. Alafu usichokijua wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Mimi nimeanza kulima kabla yako bwana. Mpunga ukishakomaa ndege hana majira bwana. Ndege sio mazao ujue. Ndege ni kiumbe tu. Anafanya maamuzi sana wakati wote ule. Nimetokea huko mimi. Nimeacha shughuli zangu, nimemaliza nakuja nasema nakuja kupumzika na kuendelea na ratiba zingine na naanza kazi ya kufukuza ndege mimi. Kumbe wewe upo hapa, umekaa tu. Na kuuliza unaniambia masuala wewe kunifundisha mimi. Wewe ni mpumbavu eh? Oa tutazinguana ujue. Umesikia wewe? Tutazinguana sasa hivi. Meshavurugwa ujue.
Usiishi kimazoea wewe kachala. Hebu toka hapa bwana. Inuka. Na leo nakwambia hivi, hata vitabu vya dini vinasema asiyefanya kazi na asile. Sasa ni kuone pale. Pumbavu. Usirudi huko mpaka saa 10. Vipi unaleta mambo ajabu ajabu hapa? Unaniambia mimi masuala ya, ya wakati ndege ana si unazimu wewe? Mpunga umeshakomaa. Nakwambia angalia ndege, tujue tunafanyaje. Unaniambia mimi masuala ya ndege sasa hivi sio wakati wake mpaka unapanga masaa. Ndege umesikia mazao hayo? Ndege ni kiumbe anafanya maamuzi sana wakati wowote ule. Pumbavu wewe. Yaani sitosha di rafiki yangu, marafiki zangu wote wanajua. Bwana mimi kaka yangu yupo mjini huko, maisha safi, wanastare. Lakini leo hiyo nataka unyangushe kaka yangu, unakuja hata basikeli una. Sasa kipi kilichokufanya wewe utoke mjini huko uje huko kijijini? Na mimi nilijua utakaa siku mbili, siku ya tatu utaondoka. Unashangaa unamaliza mwezi huu. Tatizo nini kaka? Na kiwapo ulipofeli wewe? Kachala. Pole sana mdogo wangu. Usijokijua mimi kutoka mjini kurudi kijijini haimaanishi kwamba mimi nimefeli maisha. Yaani usichokijua nimetumia busara na hekima moja kubwa sana. Unajua wewe kuna vitu vingi sana ambavyo unatakiwa ujifunze ndio kupitia mimi. Lakini sasa sio kwa spidi ambayo unaitaka wewe. Mimi najua mnaongopeana. Yaani mnaongopeana tu. Usikute hiyo ndo sababu inayokufanya mpaka sasa hivi una delay sasa. Umepunguza nguvu kazi sasa. Unashindwa kufanya kazi kama kachala tunayemfahamu kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya kuwa na maisha mazuri kupitia mali tulizonazo kwa sababu ya mambo ya kipumbavu. Mawazo tu ya kijingajinga. Kachala utampotea mimi nakwambia. Kuna wenzako hapo huko mjini huko hawajui wanakula nini, hawajui wanalala wapi, hawajui wanaishije. Na wapo mjini. Yaani kitu ambacho kikubwa zaidi ambacho wana uhakika wa kukisikia labda nioni tu za gari. Kwa sababu kule kweli magari ni mengi sana, Kuna vitu vingi sana. Lakini havina faida yoyote katika maisha. Tofauti na wewe unayekaa hapa ukikutana na changamoto bwana, kuna moja mbili tatu nahitaji nifanye kitu fulani kwa ajili ya maendeleo. Imetokea mistake fulani. Unaumiza kichwa kwamba nitengeneze vipi mazingira ili kesho basi nisije nikafeli, unakuwa hata kiakili. Kaka, mimi ninachokijua mimi siku zote yani mtu akitoka hapa akienda mjini, lazima akirudi lazima arudi na mafanikio. Lazima atajirike. Ila shangaa kakaangu wewe mafanikio, huna pikipiki, huna basikeli. Basi hata ungekuja na gari ile, basi ningalingishia wazangu bwana blogger kutoka mjini kaudi na gari, kaudi na benzi, kaudi na nini. Nashangaa hata basikeli kakaangu, basi ungeletea basikeli mdogo wako ningejivunia. Na mimi ningewatambia marafiki zangu huko. Lakini ujaudi na chochote, mudi na nywele tu hizo umebadilika sasa hivi, nywele nini? Kirangi sasa hivi kaka. Lakini hata maajabu yote una. Kachala, pole sana. Mimi naendelea tu kukupa pole kwa sababu una unachokijua wewe. Hauna unachokijua. Aya sawa, kupitia maelezo yako hayo hayo. Unataka kwenda mjini kwenda kupata mafanikio ambayo mimi sijayapata. Kwamba uwe ndo ufanye sasa zoezi endelevu. Umejifunza kitu hapo? Akili yako itengeneze kupitia hapa ulipo. Huko hakuna maisha kachala. Unataka mafanikio gani? Ningekuja na ndege hapa nishuke nayo kuipata nadhania kazi rahisi wewe. Unaleta mambo ya ajabu eh? Unataka tuwekti maisha. Hayo ambao sikiliza, unanipa simulizi za unazoziona kwenye filamu, Bongo Movie, unaona maisha, unajua kwamba ndio watu wanaishi hivyo mjini. Haiko hivyo kachala. Kwa hiyo mafanikio gani ambayo unayataka wewe? Mjini kuna changamoto nyingi, unaenda kuteketua akili tu. Sasa uwe na akili kweli timamu za kuzaliwa kwanza, za darasani na mazingira mengine utaishi vizuri. Watu wanatembea na mavieti huko wanazunguka, hakuna chochote mdogo wangu mimi nakwambia. Unataka sasa haya poa umesema mwenyewe hapo. Mimi nina muda mrefu nipo mjini, nimekuja sina hata pikipiki. Hujaongopa mdogo wangu. Lakini hata kama ningekuwa nayo inawezekana si kwa ajili ya kutembelea. Fursa zipo nyingi na mazingira mengi. Lakini je, hiyo shilingi tunayoitafuta ni rahisi kuipata? Sio rahisi.
Yaani huku uwezi kutafuta hela eti kwa ajili ya ule tu basi. Ah, ukishapata tu pesa yako kwa ajili ya kupata mbegu kwa ajili ya kuwekeza na mazingira mengine unatulia, umetengeneza connection vizuri, watu wanatoka huko mjini wanakuja huku kufata mazao. Hilo unalijua? Unataka mimi nikufundishe vipi sasa? Kaka, labda nikwambie mimi kitu kimoja tu. Mimi na wewe tunatofautiana. Kama umefeli wewe, mimi siwezi kufeli. Basi na mimi nafanya mpango siku yoyote kaka, na mimi naenda kutafuta maisha huko. Afu uone kama mimi nitafeli. Tafuta hela kupitia huku kachala. Nenda kule kale maisha, kale matunda ya pesa uliyotafuta hapa. Umepinda mgongo unapiga jembe. Unataka pindishwe mgongo huko? Ah, mimi sitaki bwana. Kuna mambo ya ajabu wewe. Mbona uambiliki ueleweki? Tunaongea vizuri, unataka tugombane sasa hivi. Mbona nataka niwe na akili za kipumbavu kama na za kwako wewe? Mimi kurudi hapa sijafeli, sijafeli kachala. Kwanza hapa ni nyumbani. Vyovyote takavyokuwa mimi lazima nirudi nyumbani. Na mtu yote mwenye akili timamu hawezi kusahau kwao. Wewe mtoto, mbona unaharibika vibaya wewe? Tamani. Hivi kweli kabisa mimi natoka zangu mjini nakuja na nasema nakuja huku. Kuna vitu vingi ambavyo naweza kujifunza kupitia mdogo wangu kwa sababu watu wa kijijini akili timamu wanayo, wanachakalika kila itwapo leo, wanakuwa mtu mtoto anaasilika huyo. Mambo ya kipumbavu pumbavu. Kwa hiyo unaenda kutafuta maisha mjini. Nani amekwambia mjini kuna maisha hayo? Kila siku tuongee tu kitu kimoja. Tuongee kitu kimoja. Mwisho nionekane mimi nina maradhi ya gubu sasa. Nina bwabwaja bwabwaja tu. Nimetoka mjini nina ugonjwa sasa wa kubwabwaja bwabwaja kila siku ndo hapa sisi tu. Acha bwana mambo yako hayo kachala bwana. Kaka, nimewaza katika akili yangu na nimefikiria nifanye mbinu moja ili nifanikishe malengo yangu. Miki kweni ya naona hapa kijijini sio sehemu ya stahili ya kuishi mimi. Mimi nahitaji ruksa yako niende mjini ili nikatafute maisha. Hivi kachala, unataka mimi niongeeje? Unataka nikuelekezeje labda? Mbona mimi maelezo yangu yapo wazi? Mbona mimi nakufundisha? Nimekuwa nikifanya counseling na wewe mara kwa mara, eh? Mbona mimi ninakuelekeza vizuri mdogo wangu? Kwa nini unashindwa kunielewa mimi? Nitumie misemo gani basi na maelezo gani ili wewe kwako yawe rahisi? Nanikosea sana. Kaka, yani asilimia 30, asilimia 100 siku zote, mtu anaenda mjini na monaga sana na faulu maisha. Sasa kwa nina mimi siende kujitaftia huko? Labda na mimi kawaliziki yangu ni huko wala sio hapa. Kachala, hayo ni mawazo ya kijinga hayo mimi nakwambia. Ni mawazo ya kijinga hayo kachala. Mimi mwenyewe naishi mjini kachala. Kwani hilo wewe ulijui? Hivyo ujiulizi kwa nini mimi nipo hapa? Nimesha kuelezea, nimesha kuambia kila kitu kuhusiana na tofauti kati ya mjini na kijijini. Kwa nini hutaki kujifunza kupitia mimi? Hao ambao wana mawazo kama hayo wamekosa watu wa kuwaelewesha, wa kuwaelekeza, wa kutolea mifano. Hawana watu ambao wanaweza wakatumia kama funzo kwao. Sasa unataka ujifunzeje yani? Mungu akupe nini wewe? Mimi nakuelekeza, mimi ni kaka yako. Sasa au wewe kwa akili yako unahisi mimi nakuonea wivu wewe kwenda mjini? Hakuna maisha huko, hakuna maisha huko kachala. Ni sawa na wale wanaojiongopea tu, wanatoka Tanzania wanaenda South Africa kwa ajili ya kutafuta maisha. Ni upumbavu. Unaenda kwa sababu gani? Basi anyway, poa. Toka hapa, nenda kule ukiwa na kitu ambacho kinakufanya sababu kwa nini unaenda huko. Fanya kitu kwa malengo, fanya kitu kwa sababu. Eti sababu ya wewe kutoka kijijini kwenda mjini kwenda kutafuta maisha. Maisha gani ambayo unahisi hapo huko? Hakuna hayo maisha ambayo wewe unaongelea. Utaenda kukutana na ukurasa mpya ukashindwa kuwa na, kwa sababu unapokuwa na plan, sikiza nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Unapotengeneza plan, uwe na plan A kuwepo na plan B. Ukifeli A basi ujue pa kujitetea. Unatoka hapa kwa lengo moja tu la kwenda kutafuta maisha ambayo hujui kama yapo au hayapo.
unafanya kubeti tu. Mimi nakuelekeza, hakuna hayo maisha unayotaka. Unashindwa kuelewa, unangania, ukienda huko haya umefeli. Hayo maisha unaenda kuyatafuta huko, hukutani nayo, unaenda kufanya nini sasa? Sindo hapo utakapoanza kujihusisha na mambo ya ajabu ajabu. Unajiingiza kwenye makundi ya ajabu ajabu, mwisho wa siku unapotea huko. Tumia akili mdogo wangu. Nakwambia vitu vya msingi kabisa. Ah, wewe kila siku kaka mimi ninachokuambia mimi wewe unanipinga. Kila siku nikikwambia kitu chochote ukubaliani na mimi bwana, mimi nitaondoka tu. Na kupinga kwa sababu ya mambo yako ya kipumbavu, una mawazo ya kijinga. Kwa nini ubadiliki wewe kachala? Kwa nini ubadiliki? Unataka nizungumze vipi sasa mimi na wewe? Mimi nakuelewesha na kuonyesha kitu jamani. Watu wengine wanachezea bahati. Wewe mwenyewe kwa akili yako, kwa macho yako huwezi kutazama hivi. Mimi nakuonyesha basi, angalia kule, bado unafumba macho. Haya, umefumba macho na kufumbua hivi, bado unafumba huku nimekufumbua macho. Unatakaje sasa? Unataka kesho na kesho kutwa niongeleke vibaya mimi? Niambiwa kwamba sijui nafasi yangu. Sijui namna gani naweza kukusimamia wewe. Acha bwana mambo yako ya kijinga. Hakuna huko maisha unayotaka wewe. Hakuna, maisha yapo hapa kachala. Na ndio maana mimi nimetoka Dar es Salaam nimekuja hapa. Hivi kachala, kwani wewe unapoongelea kwa habari ya kwenda kutafuta maisha, maisha umekuwa ni mada kubwa sana. Yaani unaongelea maisha gani? Kwani kufanikiwa au kupata maendeleo kimaisha wewe unaelewaje labda? Kwa sababu nisikute mimi nikawa na kulaumu kwa kitu ambacho labda wewe ukifahamu. Sawa kaka. Najua kaka, nachokijua mimi. Muona na nachokipigania mimi kwamba nikitoka hapa nikienda mjini nitatafuta pesa, nahitaji kuwa na gari, nahitaji kuwa na nyumba. Nitaishi maisha ya kifahari. Kaka nikuone wewe nikuweke katika sehemu nzuri, ujivunie kwamba una mdogo mwenye mipango ya kutafuta hela. Ndio kitu ninachokihitaji. Wala sio kinginecho. Na naona kabisa kaka moyo wako unazidi kukunjuka yani. Unaanza kunifungulia. Kwa sababu mpaka unafikia hatua kuniuliza kitu kama hichi. Na hisi itakuwa tayari ushanyelewa na nahitaji nini, yani unamaanisha nini kaka? Yaani ni hivyo tu mimi ninachokihitaji. Yaani kachala ndo na sasa hivi sasa ndo na, yani kadri ninavyoendelea kukaa na wewe ndivyo ninavyoona kuwa bado kumbe hujakuwa. Na nisipofanya masiala akili yako hiyo itazidi kudumaa, italemaa hiyo. Hivi nani kakuongopea huo upuuzi huo? Kwa hiyo kutafuta maisha au kufanikiwa kimaisha maana yake ni kupata nyumba nzuri, kukua na magari utembee nayo tu basi. Acha bwana habari zako hizo. Na aliyekwambia sawa, inawezekana upo sahihi sawa. Lakini aliyekwambia kwamba vitu hivyo vinapatikana kwa mjini tu pake yake basi, kwamba uende mjini ndio uvipate hivyo vitu, nani kakuongopea huo upuzi? Huku shamba huku, kwa sababu huku sio kijijini unajua. Hiki huku ni shamba. Sijui kama unanielewa. Wewe hujaona huku majumba, wewe kila siku jamani, mbona hapa jirani tu yapo majumba makali tu? Hujaona watu wao, sio wao wa mjini wanakuja kujenga huku? Nadhania hawana maana. Hawana akili. Sio mimi niliwahi kukwambia kwamba hapana mji pasipo na shamba, si ndio mimi? Kaka. Hata hao unaona wana mijumba huku, wamejenga mijumba, yani hao wametoka kulima jembe, wakaacha jembe wakaondoka mjini. Wameenda mjini wamepata maisha, mmoja kutoa mijengo huko kwao. Kwa na mimi nahitaji niwe hivyo hivyo. Shida sio mjini au kijijini, shida ni akili, kachala. Akili kuisumbua akili. Sisi tuna maeneo mengi sana kachala. Bila kuyatengeneza, bila kutengeneza mifumo ya kuishi nayo, hatuwezi kutoboa. Kaka, kuhusu akili hata mwenye unanijua, sio mgeni. Unajua kiasi gani mdogo wako nina akili na mahesabu, tena najitambua. Wala sio mgeni.
uone kabisa nakupa plani, mwezi huu tupande kitu fulani, mwaka huu tupande kitu fulani, mwaka huu tupande mazao gani. Mimi ndo natua plani hiyo. Sasa kaka mviuno na mimi mgeni kwako. Mimi sio mgeni kwako, unanijua kabisa mdogo wako nina akili. Sasa hizi plani nazo zitoa huku nenda kuzitolea mjini afu uone. Kama sijatusua kimaisha. Chaka lazima niwe nayo akili unayozungumza hiyo ulikuwa nayo kabla ya sasa hivi. Mwanzo Kachala yule ambaye tunamjua familia nzima ndio ulikuwa na akili hizo, sio sasa hivi. Sasa hivi umekuwa mpumbavu kabisa. Bila kuwa na akili timamu ya kutengeneza maisha na kufanya huko mjini utaenda kufanya vitu vya ajabu huko. Utakuwa sawa na wale ambao mimi sitamani kukutana nao. Nimekuambia hivi, hao hao ambao wanaishi mjini, hujaona wakichukua maeneo huku shamba? Wakikata maeneo wakatengeneza majumba makubwa na mafensi mazuri kabisa. Watu wana magari wanayapaki hapo wanaendelea na maisha mengine. Kwa sababu wanatamani kuwepo huku. Unasema kwamba walikuwepo wamepiga jembe wameenda kule wamerudi. Nani amekwambia amekuwa na akili kama hizo? Kuna watu hawana maeneo huku. Hivi ingekuwa huku ni kwao wangekuja kununua. Sasa hivi hapa tuna uwezo, kama una akili timamu naweza kukutengenezea formula mimi. Tukasema hivi kwamba tupange kitu fulani. Kuna eneo tuliuze kwa ajili ya malengo fulani. Kama ndicho unachokitaka, unashindwa kuchukua hela ile ukatengeneza hiyo unachokitaka wewe iko. Kwani ukiwa na gari, ukiwa unaishi shamba huku, ni kwamba vipi sasa? Kuna atakaye kuzuia? Unapata dhambi? Kwamba haiwezekani? Acha bwana mambo yako hayo. Shida sio mjini au kijijini, shida ni kwamba una akili gani? Na kwa nini ufanye hivyo? Sasa ukishapata nyumba na gari, ukishakaa nzuri eh, unafanyaje sasa? Maisha una, hela una. Hiyo gari inatembea utaiburuza hivi na matako unaisogeleza, utaisotea hivi. Acha bwana mambo yako hayo. Tumia bwana akili yako wewe. Kachala mimi nakwambia badilika wewe. Utakuja kukutana na vitu vibaya wewe, vitu vya ajabu dunia ikufunze. Sijui una matatizo gani. Sawa kaka. Ila mimi sishangai sana kwa sababu ni kawaida kwangu. Ni kitu cha kawaida sana hichi. Ila kaka nakushangaa sana kitu kimoja. Yaani umejisahau. Yaani umejisahau mpaka basi. Yaani hapo hata fikra kurudi mjini una tena. Inakuonea huruma kaka ujue. Yaani kuna watu wanatafuta nafasi ya kwenda mjini ili huko kaishi huko. Wanashangaa unatoka mjini unakuja huko eti umejisahau kabisa. Kacha. Sasa mimi nikae tena nianze kuwaza mjini naanza kwa sababu gani labda? Kipindi umekuja ujeje na rangi hiyo. Ulikuwa mweupe wewe. Upa! Yaani paka nataka nistuke nikaona eh kakaangu kawa mzungu tena. Ila sasa hivi cheki ulivyo. Umefubaa kaka. Umekuwa mweusi sasa hivi. Kwa ajili ya hali ya hewa ya huku. Hivi kimfano mimi ningekuwa nishaenda mjini size hivi mimi mweusi nyewe ungeniona. Sige kuwa mweusi kaka, mimi ningekuwa mweupe. Ila basi tu shida za huku. Hivi wewe Kachala wewe. Kachala hivi wewe ndio unasema una akili wewe kweli wewe. Yaani sasa hivi ndio naona madhara yaliokuwa na matokeo sasa ya ulichokuwa unakitengeneza kipindi unasoma wewe. Wewe una akili hata kidogo mimi nakwambia. Mjini kwa hiyo mjini umesikia kuna wanakaa wazungu tu kule. Mjini umesikia watu weupe tu basi peke yake. Kuna watu weusi wewe. Kuna watu weusi unaweza kukutana na mtu kapigwa na jua mpaka ukasema huyu ndo sekretari wa kiwanda cha kiwi wewe. Mjini Kachala. Usiwe na mawazo hayo wewe. Mimi hii rangi inapotea kwa sababu ya jua. Napigwa jua kweli hapa na napiga jembe. Lakini mimi sijutii katika hilo. Mjini jua lipo. Kuna watu biashara zao, watu wanafanya kazi kwenye jua wewe mpaka unaonea huruma kwa Mungu. Kwa sababu gani? Wanajielewa, wanajua kwamba mjini hatutaki kupoteza hata dakika moja kukaa kizembe. Usisema hivyo wewe, unamkufuru Mungu wewe. Wewe unapiga jembe ukichoka unakaa kivulini miti yote unakaa kivulini unapumzika Kachala na kaka mimi na akili. Kwa akili zangu hizi mimi siwezi kufeli hata siku moja. Lazima nigeenda mjini na tusua. Siwezi kufanya makosa, najiamini na akili kaka. Wewe ndio unasema una akili wewe. Ona nyonadi kaka. Alafu ndo maana kumbe siku ile wewe uliniambia maswala sio ya ndege sio mpaka saa 10 sio kufanya. Unaishi kwa kukalili wewe. Unanielekeza mimi kulima, umesahau kwamba wewe ulikuwa unatoroka darasani wewe unakuja shamba kwa ajili ya kulima wewe.
Wewe unaishi kwa mazoea, mimi nakwambia. Mjini hakupo hivyo, mjini hakuzoeleki Dar es Salaam. Sio wewe uliokuwa unatoroka darasani wewe. Wenzako wanasoma wao nakuja kulima huko. Unajifanya sasa hivi unajua sana, umekalili kwamba unaishi tu kwa formula hiyo hiyo basi unadhania ndio mjini utatoboa hivyo. Watu wameenda na mipango na mikakati yao na wamedunda, mimi nakwambia. Kuna watu wanazunguka na mavieti vyao town huko. Mjini hakuzoeleki baba. Kachala acha bwana mambo yako hayo. Mimi nakuonea huruma mdogo wangu, napotea wewe. Alafu unakaa unajitamba kabisa una akili. Hizo akili zako ndo unaenda kuzitumia kule. Utaondoka na matuta hapa wewe. Uyapeleke huko mjini kwamba ukatembee nayo hayo. Vitu ambavyo umejifunza tangu unakuwa huko. Acha bwana mambo yako hayo bwana. Kwanza hamna kuongelea mambo kama hayo. Sitaki tena bwana. Kachala. Undo woto asilia sasa. Ule ambao ninauzungumziaga mara kwa mara. Wewe mwenyewe unaona mandhari ilivyo nzuri. Mandhari ya kupendeza kabisa. Unakaa kuanza kuhitaji vitu ambavyo havina msingi wala faida yoyote kwako. Wewe unaona mazao haya. Mahindi yamekubali mdogo wangu. Ndio vitu ambavyo mimi nataka ufanye Kachala. Mtu tunakuwa tuna uhakika. Sio tu mandhari nzuri, bali hata masuala ya tumbo pia yanakuwa afadhali, Wateja wapo, watu wanakuja, tunaingiza mambo ya pesa. Unataka kupambana na vitu ambavyo havina faida yoyote. Unatoka hapo unaenda mjini kufanya nini? Kutafuta maisha ya nini Kachala, Mandhari nzuri ipo, Masuala ya kula upati tabu maskini ya Mungu. Hatuna uwezo wa kupika ugali, unachukua imdi, unachoma, unachemsha, tunakula. Ni vitu kama hivyo jamani. Wateja wanatoka walipotoka huko, wanakuja hapa, wanachoma mahindi, wewe mwenyewe unaona. Sasa unataka nini sasa? Na kuna kitu nakiwaza. Nachokiwaza mimi kaka kitu kimoja. Kama nimeweza kulima, nilipomaliza kulima, nikaweza kupanda matuta. Baadaye nikaeka mbegu na mbegu zikakua, zikaota na zikazaa mahindi. Kwa nini nitashindwaje kwenda mjini na mimi kujiandaa nikaanza udogo dogo livu kama livuanza kupanda mahindi mpaka nafikia hatua ya kufanikiwa mimi maisha yangu? Kwa hiyo nikiwaza kitu kama hicho najua kabisa mimi siwezi kufeli. Kama huku nimeweza kufaulu, basi nikienda mjini lazima nifaulu kaka. Hivi Kachala. Kwa hiyo mimi nakusifia kwa mambo mazuri ya msingi, unaniona mimi tena lofa. Mimi nakwambia hivi, umefanya kazi nzuri sana mdogo wangu. Nimependa umepiga tuta vizuri kabisa, mahindi yamekaa kwenye formula hapa, hata akija bwana shamba anakusifia. Anajua kabisa kweli kazi umeifanya. Hii kazi wanafanya wazee, watu wazima, mababu zetu, Lakini katika umri kama wa kwako umeweza kufanya kazi kama hii. Sasa mimi nakusifia kwa sababu najua samani yake ya hichi kitu ambacho umekifanya. Unaleta mambo ya kipumbavu tena. Unarudisha tena story yako sasa. Wewe unataka kwenda mjini kufanya nini mjini Kachala? Kufanya nini? Unaenda Wasiwi lini utabadilika wewe? Tayari umeshaharibika kisaikolojia wewe. Unakuwa kama wengine sasa. Kipindi wazazi wengine walikuwa wanachukulia wewe uwe kama mfano kwenye familia zao, kwa watoto wao. Sasa wewe unakuwa sasa eti ndo unataka kujifunza kupitia hao watoto ambao tayari wameshalibika. Acha bwana mambo yako hayo. Unaonekana mtu wa ajabu sana. Kaka. Hivi kwa nini unanipinga mimi kila siku? Kwa nini mimi unielewi na ninachohitaji mimi? Kaka, kila mtu anaishi katika imani yake. Na mimi imani yangu ipo huko wala sio hapa. Asa kaka mwenyewe ujifikiri, kwa nini mdogo wako nimeweza kupanda mahindi mpaka yakaota mazao jamani? Kwa nini nitashindwaje kaka bwana mimi? Sawa, najua wewe ukubaliani na mimi, lakini mimi imani yangu mimi huwezi kuibadilisha. Mimi kweli lengo langu lipo pale. Mimi nitaenda mjini, najua tu nitabadilisha maisha yangu. Kama umefeli wewe kaka. Mimi na wewe tofauti, wewe una akili zako na mimi na akili zangu. Sasa ya nini kaka kunizuia? Kwa nini unanizuia? Kachala, una akili gani wewe? Mimi nakusifia umefanya jambo la maana, umefanya kitu cha msingi kabisa. Lakini wewe unaendelea kuwa na mawazo yako ya ajabu. Wewe kwa nini ufundishiki wewe? Sasa huko mjini utaenda na haya matuta yako haya. Utachukua matuta ya mahindi uende nao mjini huko Dar es Salaam kwa sababu gani labda?
Acha habari zako bwana za ajabu ajabu. Kila siku tugombane tu mimi na wewe. Usifanye jema nikusifie, unaniona mimi mpumbavu sasa. Si ndio? Kwa wewe ndo una akili kushinda mimi, si ndio? Sasa baki na mawazo yako ya ajabu ajabu. Mpumbavu. Kaka, mbona nichanganya? Mimi nahitaji nielewe A mpaka Z. Kwa nini unanikataza mimi nisende huko? Bidi nifafanulie madi nielewe, najua kabisa kaka ananikataza nisende mjini kwa kisa fulani na kwa sababu kitu fulani. Hapo nakuelewa. Lakini mimi hivi siwezi kukuelewa aliyakuwa unanificha. Kachala. Nimekuwa nikikuelekeza mara kwa mara. Lakini naona hutaki kunielewa kabisa mdogo wangu. Inawezekana hii ni kwa sababu mimi sijakwambia ukweli wa kila kitu. Kama unavyotaka wewe. Ngoja nikwambie kitu. Mimi sitaki uwe na mawazo ya kuamini zaidi mjini kuliko kijijini kwa sababu nyingi sana. Nyingi sana. Zikiwemo na zile ambazo tayari nimesha kutangulizia. Lakini kiuhalisia, kuna matukio na mambo mengi sana, tena makubwa zaidi ya yale. Kaka, mimi naona tu unanificha ficha. Sasa ndio nieleze. Nieleze nitambue kwa nini unanikataza mdogo wako nisielekee huko. Nakuwa najua na sababu ya msingi kaka ananikataza kwa sababu kitu fulani. Hapo nakuwa nakuelewa. Sasa wewe unaniambia hivi, si mbini akufai, kuna mambo ya ajabu. Mimi siwezi kukuelewa. Sawa. Sawa. Mimi nitakueleza. Lakini nataka ujifunze kitu kupitia haya. Unajua utakiwa kuishi kimazoea. Dunia na mambo mengi sana kachana. Tena mengi. Mjini kuna mambo mengi sana. Watu wanawake wanavaa nusu uchi. Kuna matukio mengi sana ya ajabu ambayo hayastahili hata kuelezeka. Kuna watu wanalaana mjini. Mimi nakwambia kacha. Acha tu watu wa kijijini waheshimike. Kwa hiyo yo mwanamke kukaa uchi, kuvaa nguo sio kwa heshima, ndio yanakufanya usifanikiwe maisha yako. Sio wao tu peke yake. Mjini ndio maana watu wengi sana tunalalamika, kuna njaa, tunafeli vitu vingi sana kwa sababu ya laana iliyopo. Kuna matukio mengi na makubwa zaidi ambayo sio rahisi sana kuongeleka kachala. Mjini mbali tu na wanawake, hata hao wanaume wenyewe. Kuna wanaume ambao wanajigeuza kuwa wanawake, lakini pia kuna wanawake ambao wanajigeuza kuwa wanaume. Ni matukio ya laana, ni vitu ambavyo vimeshaongeleka hata kwenye vitabu vya dini. Labda mimi nikwambie kitu kimoja. Niliwahi kukutana na watu wa aina hii. Ya nini? Unauliza ya nini? Funguo? Ndiyo, najua kama hii funguo. Ya nini? Ujui ulichokifanya choni. Kile ulichokifanya choni kwangu mimi ni furaha. Napenda sana. Sasa nikaona nikuletee funguo awamu ya pili ukafanyie chumbani kwangu. Itapendeza zaidi. Jamani. Hizi zalau hizi.
Yani zalau, zalau kabisa mwanangu. Zalau, yani zalau kabisa. Yani nakuona kabisa, sasa hivi una zalau. Yani kinachotokea hapa, mimi ninachokiona sasa. Umeamua sasa hivi vita kuipigana kwa nguvu zako zote. Kwamba yani wewe sasa unakuwa tayari umeshajiandaa. Yani mashambulizi yako unataka titi for tat. Unajipanga tunakuja kukutana face to face unataka vita. Yani tofauti ule uoga wa ugeni ule sasa hivi umekuisha kabisa. Ushakuwa mwenyeji. Sasa hivi unajiamini kuliko baba mwenye nyumba. Bro, nakuheshimu. Yani sikiliza, nipo tayari kuvunja heshima yako popote pale. Wewe unashindwa mbona unakuja kwa nguvu sana? Mbona unataka matatizo? Mbona unataka vita? Mbona unataka tupigane ngumi? Wewe unanitaja mimi ufungue chumbani kwako. Afu una maelezo yake. Mbona mambo ya ajabu wewe mwanangu? Mbona una mambo ya ajabu mwanangu? Mbona una mambo ya ajabu? Kwani unanichukuliaje? Achana na maisha yangu baba. Mimi nakwambia kabisa, achana na maisha yangu. Najua kwa nini heshima. Hata na mimi nakuheshimu, naona pale unapata shida. Umeona? Kwa kweli harufu mimi naipenda sana. Kwa nikaona ni vizuri kuletea funguo hii. Uwe tu yani unafanyia chumbani kwangu. Nyamaza bwana wewe. Nyamaza bwana. Sijawahi kukerwa na binadamu yote duniani ukitoa wewe. Mimi, kwani unachukuliaje? Unanionaje kwa mfano? Hivi ninavyoonekana, naonekanaje yani? Naonekanaje mimi? Kuna mambo ya ajabu. Yaani wewe umekaa kishetani, shetani, shetani, shetani kabisa kabisa yani kishetani, shetani. Yaani wewe umekaa kishetani. Na mimi labda nikwambie kitu kimoja. Mimi vita napambana. Nilikwambia tangu mara kwanza. Niko vizuri kivyovyote tu. Hata kama sikuwezi kwa ngumu, mimi nimejipanga kwa ajili ya kujitetea kwa Mungu. Na hapa kujitetea lazima. Na labda mimi nikwambie kitu kimoja. Ninavyokuchekea hivi kidogo, naona kabisa wewe kuna jambo lako umeshajiandaa nalo. Siku unaweza ukanishinda mimi nguvu maskini ya Mungu. Alafu nisielewe. Ukimya huu nao utaniua. Mimi sasa hivi nipo tayari kusema mambo yako hadharani. Niseme kabisa yani mtaani jamii wajue kabisa kama jamani Lameki kule anakaa na lishetani Firauni. Moja kati ya watu waliofanikiwa kuzungumzwa vibaya kwenye vitabu vya dini. Watu ambao walishakuwepo zama zilizopita wameelezwa kwenye vitabu vya dini. Wewe bado upo sasa hivi, sio unasubiri nini? Mungu muda mwingine tuangalie watu wa kutukotanisha nao katika maisha ya kila siku. Mbona anakutoka hivyo? Funguo tu. Oh, anaenda babu. Alafu sitaki mazoea na wewe, umesikia? Nakwambia kabisa sitaki mazoea na wewe. Sasa hivi nitaanza kucheza na hizo lasta zako. Naletea mambo ya kipuuzi hapo. Vipi jamani? Mbona? Kwani kama ndani mimi jamani? Jirani, samani, kwanza kuingia ndani mara moja. Sasa mimi ndani kwako mimi nikafanya nini? Na unanihitaji mimi ndani kwako? Hamna jirani. Kuna kitu nataka nifanye kidogo tunaelewa. Aisee, wewe kumbe wewe upo serious eh? Wewe umezamilia, si ndio? Alafu, alakwambia mimi nina shida na chumba nani? Mimi umeniona nina shida na chumba? Isitoshe wewe umeniita mimi nikuwa chumbani kwangu. Nilikwambia nimechoka kukaa chumbani kwangu. Wewe mbona una mambo ya ajabu wewe? Mbona unaleta maelezo ambayo hayawezekani? Kuna matatizo gani ndugu yangu? Sitaki bwana, mimi sitaki. Nishakwambia sitaki mambo yako ya kipuuzi. Usinishirikishe. Lakini uelewe wewe anaingia huko anatokea huko. Anaingia huko anatokea huko. Sitaki mwana matatizo nawe. Jirani, unajua nakuitia nini? Njoo basi. Ah babu, kwa na adabu babu. Njoo. Wewe achana na mimi bwana. Sitaki mazoea na mwili wangu kabisa. Nakwambia hivyo. Yaani wewe unakuja kwa speed. Mimi nipo vizuri bro. Nipo vizuri.
Yaani kunapoelekea kama unafikia sasa hivi unakuwa na mamlaka ya kuni ya kufikiria sasa kuhusiana na mwili wangu mpaka unapata ujasiri wa kunigusa. Na kwa sasa tutazungumza kwa vitu. Na kutandika vitu wewe baba. Nenda wewe. Sitaki bwana mimi matatizo na wewe. Tunaongea kistaarabu. Kuna wakati mwingine hujitahidi kunielewa. Sitaki matatizo na wewe. Mimi maswala ya ndani kwako hakunihusu. Sitaki. Endelea na shida zako. Mimi nimekuja hapa, nimetoa miguu yangu kule mpaka nafika hapa. Kwa sababu nakuheshimu, nimekuja nikusikilize kama jirani mwenzangu, kama mpangaji mwenzangu, mimi nakuja nakusikiliza, mimi ndo mwenyeji wako. Kama una tatizo lolote, mimi najua nianzie wapi namna ya kukusaidia. Unakuja unanieleza mambo ya kipuzi. Sasa jirani, mbona unaongea sana? Hivi unajua ninachokuitia huko ndani? Sasa nani analijua hilo ukitoa wewe na nafsi yako? Sawa jirani. Ila mimi shida yangu tu kuingia kunisaidia kabati langu kusukuma. Hicho tu. Kwa hiyo wewe hivi hii inawezekanaje? Kabisa yani wewe utake mimi nikusaidie kusukuma kabati afu uanzie kote uko nje sasa hivi hapa ndo umeona hiyo ndo plan yako B eh ambayo unaweza kaitumia ukanitaka. Unaniona mimi chizi? Unaniona mimi sina akili? Sikia baba. Mavi yote uliokuwa nayo hii ushindwe kweli kusogeza kabati. Wewe hivi unanifanya mimi sina akili eh? Mimi sina akili eh? Jirani, ukubwa wa pua sio wingi wa makamasi. Ah, sasa hizo ni shida zako mwenyewe bwana. Mimi una vipi lakini mbona kama hivyo? Tena usinzoeba. Sio kwambia kabisa. Kwa nini zinaweza kuwa mpango wa mkakati mmoja wapo katika maisha yako? Vipi? Fresh jirani, inakuwaje? Fine. Samahani jirani kwa kukusumbua muda kama huu. Anasio muda mzuri na sio muda rafiki. Mimi nilikuwa na ombi moja tu. Maana chumbani kwangu feni imezingua. Alafu na joto ni kali sana. Hivyo nikaona nije kuomba tuweze kulala mimi na wewe tule wawili humu ndani. Kwani? Kwani wewe unawaza gani hapa? Mbona vitu vyako vimekaa kishetani? Yaani wewe mbona umekaa kishetani kabisa? Yaani mtu unakaa kabisa chumani kwako kwa unawaza kabisa. Hii saa 7 sasa nani uza usiku? Kabisa unakuja kunifanyia mifujo hapo. Utasema baba mwenye nyumba anakuja kunidai kodi yake. Unanigongea na unanipigia makelele na kuja kusikiza unaniambia tuje kulala wote. Hivi naingia kelele? Lakini nimekuomba, kuna joto kali sana kule. Kwa hiyo nikaona ni bora tumje nilale na wewe tu. Wawili. Kwa hiyo iko wewe unakiona ni kitu rahisi sana, si ndio? Kitu simple unakiongelea tu kile rahisi rahisi. Mimi nije tu kulala na wewe. Wawili tu, fresh, simple. Wawili, sijui kimefanyaje? Mambo gani? Ha? Hii? Sasa si mafuta? Kwa leo tu, wawili tu mimi na wewe. Ah, ndiyo, mafuta, vipi sasa? Kuwa na amani, hamna shida yote tu. Ah. Babu, sikiza mkwa mkwa kutika mwana. Tuheshimiana. Yani, sasa hivi, tu. Ifiki wakati basi, tuende basi kistaarabu. Ila kistaarabu wenyewe sio na mazara. Wewe tufanye kitu kimoja. Wewe endelea na maisha yako. Nenda mwanangu, nenda kwako bwana. Mimi sitaki bwana matatizo nawe. Kama vita boy, yani ifike wakati sio kimefanyaje hamna. Yani mimi sitaki matatizo haya. Mimi sitaki haki ya Mungu. Sitaki. Yaani wao wamezamilia. Wale amse mimi saa 8 za usiku nakuja. Unaona? Sasa. Amafuta sasa. Oh, apo, sikiza. Nenda mwanangu. Mimi na niache tu nilale. Ah, na kuomba leo wawili tumutane. Mimi na wewe.
si mafuta hayo jamani. Si mafuta. Haya ni mafuta, achana nayo tu, lakini mimi naomba tuniweze kukaa na wewe tu kwa leo. Amani gani unayoongelea wewe? Amani gani? Mimi nitakuwa na amani gani kwa hata kama kweli unahitaji msaada kweli niseme nikufikie. Ndio hivyo. Mimi nakufikiriaje kwa mfano? Eh? Wewe umejipanga? Yaani umejiandaa, yaani kabla ukuja wewe umejiandaa. Sitaki bwana mazoea na wewe. Sitaki. Sasa hivi ndio nipo serious kabisa kwa sababu naona kabisa kasi yako na unakuja na. Yaani wewe umejipanga kabisa. Wewe unaona jiandaa kabisa ile moja kwa moja. Bro, wewe endelea na maisha yako. Niache na maisha yangu. Akia Mungu, niache na maisha yangu. Niache na maisha yangu. Mambo gani unaniletea? Kwa hiyo, siwezi kuingia leo. Naomba tu kwa leo. Tumani wangu mimi hakuna feni ba. Sawa, atalizika na hiyo hali. Tuna hivyo hivyo, tunajitolea tu wawili. Nakuomba lakini. Wewe jamaa umejiandaa. Kia Mungu vile wewe umejiandaa. Sikiza bro, mimi nikwambie kabisa. Mimi nipo tayari kivyo vyote bro, lakini umdani uingie. Umdani bro uingie. Wewe ni umdani uingie. Yaani upoteza yani almazo sio nao kabisa. Umdani uingie. Chumbani kwako mpo wawili. Wewe na feni lako. Nenda kala. Sina tena mambo ya kipuzi. Bana kwa leo tu. No, kwa leo vipi? Na wewe una hazimu. Kwa leo tu, kwa leo unasema sema tu. Okay. Na mimi kesho naama. Mimi na ama mimi undani ya Mungu. Basi ubaki wewe. Tumeitaka hii nyumba upate peke yako. Hata mambo kipuzi. Na mimi silali kwa ndani kwa taifa yako silali. Kama mpango wako urudi tena undani umefeli. Tutakesha wewe. Kaka. Kweli mtihani. Kumbe kuna mambo haya. Wewe hujui tu. Hujui tu. Sasa utasema una kuna maisha. Eh? Kuna maisha ambayo kweli wewe unayataka hayo kachala kweli kabisa. Hivi unatoka hapa na plani moja unaenda kutafuta maisha haya. Kesho na kesho kutwa Mungu hajakuandikia huko, amekuandikia hapa kijijini, eh? Unaenda huko na feli kachala. Unakutana na watu wa aina hii, unashindwa wewe kuingia huko. Ndiyo vitu ambavyo mimi navikataa. Mimi siangalii hapa kachala, naangalia mbali. Mimi nimetokea huko, ndipo na maisha yangu hapo huko, naishi huko na pajua vizuri kachala. Ndio maana leo hii unaniona nimerudi hapa mdogo wangu. Sasa sio wewe tu, hata rafiki zako ukae ukiwaeleza, mkizungumza mzungumze vitu vya msingi, thamini nyumbani. Eh? Jini kuna mambo mengi bwana. Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Na leo nilikuwa na mpango wa kutoroka ili niondoke town. Sasa kwa steli kama hii, hapana kaka, mimi siwezi kwenda. Tena na kwa pia akiangu na mtume mimi nitabaki hapa hapa na nitaendelea kupiga jembe mwanzo mpaka uhai wangu wa mwisho.